Tuangaze aliyomo kwenye dawati la spoti. Mashindano ya NCBA Kenya Junior Matchplay mwaka 2024 yalimalizika kwa kishindo kwenye shimo la 32 wakati Tsevi Soni mwenye umri wa miaka 15 wa klabu ya Gofu ya Sigona alishinda huku kukiwa kumesalia na mashimo manne. Soni ambaye alikuwa anawindwa na Chris Shaw alionyesha ubabe wake licha vikwazo kadhaa ya kumlazimu Shaw kuambulia nafasi ya pili, na katika mechi ya kuania nafasi ya tatu Bianca Ngeshu alibwaga Junaid Manji katika shimo la 19 baada ya wawili hao kutoka sare ya kutofungana baada ya mashimo 18. Chipukizi hao sasa wanajiandaa kwa michuano ya siku ya tatu ya NCBA Faldo Series hapa Kenya. The junior team captain, even when you think you're going to win it, he just starts to come back. But the main thing was I didn't have many bad holds, so I kept the game very consistent throughout the round. And on Monday we have the Faldo Series Kenya Championships, which will be qualifying four of our best juniors to go and compete at the Faldo Series season finale at Alain in the Middle East.